sumo. Hey! Ay, ay, ay! Tera de abas que sumo. Que sumo, bear, que sumo. Tera de abas que sumo. Que sumo, bear, que sumo. Abari eno nini. Ati abari eno nini. Unajua, I want to tell the ladies from my town, Kisumu. Please, now advise mkwe kama mademu wa Eldoret. Ladies from Kisumu learn to play hard to get. Mademu wa Kisumu wako hard to get. Chalia na mkujia chali ambaya mjui. Chalia na mwambia, hi han. Dema mwambia, power sweetheart. Keti hapa. Tandika maneno kwa hiya drum. Inafaa mkue kama madem wakale madem wa Eldoret. Dem hata akikatia chali ni mzuri. Anambia kibrothich, ebu kusapa. Unasikia nini? Anambiwa anasikia mapenzi. Uongo. Iyo ni gold. Shika, will you be my running mate? But anyway, I have a big problem na msichana anaitwa Anyango Nyakisumo. Uyu msichana nasumbua. Juzi ameenda pali only married people wako. Unajua hizi ma workshops za married people, unaulizwa how did you meet your husband? How did you meet your wife? Anyango akafikiwa. So Anyango, how did you meet your husband? Akaanza, hey! Yetu ilikuwa love story. Romeo na Juliet. Sasa tulikuwa kwa peng. What is peng? Apiko. What is apiko? Nduthi. What is nduthi? Ah, wewe, piki piki. Sasa sisi tuko tu kwa peng. Tunaenda tu, uyu jama meka mbele yangu. Peng inaenda. Ndi, ndi, ndi. Anyango, tuambie nini kafanyika. Wewe ngoja. Bado peng inaenda. Ndi, ndi. Unasikia anasema, alafu all of a sudden. Aya, mkapata accident. Wapi? Simu yangu ikalia. Iyo ndio ringtone. So, Anyango, tell us how you met your husband. Ngoja, bado nakuja hapo. Piki piki kaendelea. Ndi, ndi, all of a sudden, huwa. Aya, simu ikalia tena. Apana, tukaanguka. Mimi ule, yeye ule. Piki piki hapa. So, Anyango, how did you meet your husband? Ai, mimi sijaolewa. Iyo ni story. Anyway, tuko vipi? But like I always say, pali mutu amezaliwa affects what you do in the university. Where you are born, the county you are born affects your career. Do you believe me? Ukienda Moi ama Nairobi University siku ya graduation, unasikianga, watu wakigraduate unasikia, Faculty of Medicine. Omondi A, Omondi B, Omondi C, Omondi D, Omondi E, Omondi F, Omondi J. Faculty of Engineering. Ochieng A, Ochieng B, Ochieng C, Ochieng D, Ochieng E, Ochieng F. Faculty of Business and Money Matters. Njoroge A, Njoroge B, Njoroge C, Njoroge D, Njoroge E, Njoroge F. Faculty of Water Conservation. Mutinda A, Mutinda B, Mutinda C, Mutinda D, Mutinda E. Faculty of Food and Beverages. Wafra A, Wafra B, Wafra C, Wafra D, Wafra E. Brother Monday, thank you.